Kwa hivyo, ingia ndani unafanya na message. Message inapita inakuja kwa hivyo. Sasa hii message itakuwa ni message ya uchungu au ni message ya kusikia au kunusa. Kwa hivyo kile ambacho tunaita sensitive. Now what is
sometimes when I'm command, especially in the world when I found emphasis of prayer, when I get something or other, I'm not going to be here, I'm not going to be here, Mania, depression, mania, we in a sense, we want to have. Now, we need this kind of.